morning, woke up the shocking news of the untimely demise of His Excellency John Pombe Joseph Magufuli, President of the United Republic of Tanzania. It occurred yesterday evening at a hospital in Dar es Salaam. The late His Excellency John Pombe Joseph Magufuli was the first President of the United Republic of Tanzania. He was in office between 2015 and 2020. Until his death, he was serving his second term as head of state, having won the presidential elections held on October 28, 2020, on the ticket of the Chama Cha Mapinduzi Party. On behalf of the Parliament of Uganda, on my own behalf, I want to extend our heartfelt condolences to the family, Mrs. Magufuli and her children, the government and the people of the United Republic of Tanzania, and the entire East African community upon this loss. It is the final channel being the no. Parliament ya Uganda, ekungubagide John Pombe Magufuli, President Yoyo, eyafude e Tanzania. Era nesaba wabelewo peaceful transition of power. Ningamba wait a minute. Sebo ne Uganda eroza ku bintu bya transition of power. Parliament yakisabye. Ningamba kisobokera ddala. Kisoboka. Mayambala oye, kisoboka. Katumba oye, kisoboka. Kankuwe speaker kadaga nga kungubagira. Oba Parliament ya Uganda nge kungubagira John Pombe Magufuli. This morning, woke up the shocking news of the untimely demise of His Excellency John Pombe Joseph Magufuli, President of the United Republic of Tanzania. It occurred yesterday evening at a hospital in Dar es Salaam. The late His Excellency John Pombe Joseph Magufuli was the first President of the United Republic of Tanzania. He was in office between 2015 and 2020. Until his death, he was serving his second term as head of state, having won the presidential elections held on October 28, 2020, on the ticket of the Chama Cha Mapinduzi Party. On behalf of the Parliament of Uganda, on my own behalf, I want to extend our heartfelt condolences to the family, Mrs. Magufuli and her children, the government and the people of the United Republic of Tanzania, and the entire East African community upon this loss. We shall await a communication from the leader of government's business to know the appropriate time when a motion can be tabled in this house in his honor, because he was one of our heads of state, the summit of the East African community, and also the leader in Africa. During this period of transition, we trust with the political leadership and all the organs of the state of the United Republic of Tanzania will work together to ensure a smooth transfer of leadership and the peace and stability which has been a major feature of the government of Tanzania will also be enjoyed by the nation. We pray that the Almighty God grants his soul eternal rest. Let me invite members to rise for a moment of silence in honor of the late Honorable His Excellency John Pombe Joseph Magufuli, President of the United Republic of Tanzania. May his soul rest in eternal peace. Chino ne chindeta Tanzania senga egoberera amateeka nga bwe galina okubeera. East Africa egenda funa president wayo omukyala asose. Omukyala ono ye Simau Sululu Hassan. Ajja kubeera the first female president of East Africa. Yajja mu buyinza obwa vice president ne John Pombe Magufuli mu 2015. Mukyala muyivu nnyo, yasomere Manchester. Mukyala muyivu. Omukyala
aine miaka nkaga mugumu nga yazali bwanga abiri mu musambu January 1960. Ekibiina kyalimu bakiyita CCM, chama cha mapenduzi, ye political party mwali. Era irongo mukyalo nabadde amyuka Magufuli, ekisanja kiri ekiwedde ne kino ekikulaga nti mukyala wa amaanyi nnyo, naye abadde tawulikika nnyo, abadde tawulikwa nnyo era nga talaba olw'ensonga nti president abadde wa amaanyi nnyo. Naye ndowooza asobola okugenda mu maaso n'okuddukanya eggwanga kuba aba yaddukanya ekisanja kiri ate ne batamukyusa ne mu kisanja kino, kitegeeza alina obumanyirivu obuddukanya eggwanga. Tusabire bannaffe ab'e Tanzania buli kintu kitambulenga kiri mu mateeka. Ensi za Afrika ziyigireko, kubanga ekisinga okutiisa ensi za Afrika kwe kukyanga omukulembeze yafudde. Buli omu alowooza asobola okukwatamu awo, buli omu aba alina obwagazi, nze mbadde amegundi, nze mbadde yadumira poliisi, nze mugoberere mateeka. Mugoberere mateeka era tusaba busabi. Tanzania efunye ku kyusakyusa z'abakulembeze, kuba Magufuli abadde pulezidenti waakutaano. Abadde the fifth president of Tanzania, abadde waakutaano, kitegeeza bakyusakyusa. Ekizibu Tanzania kyerina butekyusangako mukulembeze nga tali mu kibiina kya CCM, wakyaliwo hado y'okubuuka awo. Na at least they are halfway there. They are halfway there compared to most of African countries, I mean. Tanzania, they are halfway there. Kitegedde. Sijja kusuka wano olunaku olwaleero, naye nga East Africa egenda funa president waayo omukyala asoose. It is the final channel Binde, no? I'm out. Ndugu wa Tanzania wenzangu, habari za muda huu. Nimelazimika kuzungumza na ninyi muda huu ili kueleza swala moja muhimu linalokabili nchi yetu na dunia nzima kwa sasa kwa ujumla. Kama nyote mnavyofahamu, kwa takribani miezi mitatu sasa dunia imeingia kwenye taharuki kubwa kufuatia kuibuka kwa ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na kirusi aina ya corona, yani COVID-19. Ugonjwa huu umesababisha athari mbalimbali hususan kwenye nyanja za afya na uchumi. Kiafya, kwa mujibu wa takwimu za leo, ugonjwa huu tayari umewapata watu zaidi ya 260,000 kwenye nchi zaidi ya 160 duniani, ambapo mpaka sasa takribani watu 11,000 wamepoteza maisha. Kiuchumi, ugonjwa huu umeziathiri zaidi sekta ya biashara, uzalishaji, usafiri wa anga pamoja na utalii. Awali shirika la afya duniani, yani World Health Organization, WHO, lilitangaza ugonjwa huu kuwa dharura ya kimataifa, yani global health emergency. Hata hivyo, kutokana na kasi ya kusambaa kwake tarehe 11 Machi 2020, WHO iliutangaza ugonjwa huu kuwa janga la kimataifa, yani global health pandemic. Ndugu wa Tanzania, kufuatia kuibuka kwa ugonjwa huu, serikali ilianza kuchukua hatua mbalimbali za kuzuia usiingie nchini na pia kujipanga kukabiliana nao au kuzuia usisambae endapo ungeingia. Wizara yetu ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ilianza kutoa elimu kwa wananchi kuhusu namna ya kujihadhari na kujikinga na ugonjwa huu kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Nitumie fursa hii kuishukuru wizara, lakini pia kuvishukuru vyombo vya habari pamoja na watu mbalimbali walioshirikiana na serikali kutoa elimu kwa wananchi juu ya ugonjwa huu. Sambamba na kutoa elimu, serikali ilitoa
mafunzo ya kuandaa madaktari na wauguzi ili kukabiliana na ugonjwa huu. Aidha, tulichukua hatua za kuimarisha maeneo yetu ya mipaka pamoja na maeneo ya kuingia nchini, hususani katika viwanja vyetu vya ndege vya Dar es Salaam, Kilimanjaro, Zanzibar pamoja na Mwanza, ambapo tumepeleka wataalamu pamoja na vifaa vya kupimia wasafiri wanaoingia nchini. Vile vile tumetenga maeneo ya kuhifadhi wagonjwa watakaobainika kuambukizwa ugonjwa huo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mpaka sasa nchi yetu imebaini wagonjwa 12 ambao wamethibitika kuambukizwa ugonjwa huu wa corona. Kati yao 1 ni raia wa nje na 8 ni raia wa Tanzania. Wagonjwa wote isipokuwa mmoja ametoka kwenye nchi zilizokuwa zimebainika kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Kwa bahati nzuri, wagonjwa wote wanaendelea vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hadi sasa hatujapata kifo chochote kinachotokana na corona. Vipimo vya leo vyote vilivyochukuliwa, hakuna aliyekutwa na maambukizi. Kwa maana nyingine, vipimo vya leo vyote vya watu 20 vyote vilikuwa negative. Hata mgonjwa wetu wa kwanza kupatikana na ugonjwa huu kule Arusha naye ameonyesha negative. Napenda niwashukuru na kuwapongeza madaktari pamoja na wauguzi wetu ambao wanaendelea kujitoa kuwachunguza na kuwahudumia wagonjwa wetu. Ndugu wa Tanzania, kufuatia kuingia kwa ugonjwa huo hapa nchini, serikali imeendelea kutoa maelekezo mbalimbali ya kukabiliana na ugonjwa huo. Kwanza, kama mtakavyokumbuka, nilitangaza kuzuia shughuli za ukimbizaji mwenge wa uhuru mwaka huu na kuelekeza fedha zilizokuwa zimetengwa kwa shughuli hiyo, takriban shilingi bilioni 1, zipelekwe Wizara ya